Mshukuru Bwana Mutahi Kagwe, waziri wa afya na wauguzi wote na serikali yetu, wanatuliza tunawe mikono tukae nyumbani, tusikae kwa makundi, tushinde korona. Korona we, tumekukosea nini? Wazazi unawaua, vijana watoto unawaua, wakongwe unawaua bila huruma. Korona we, korona we, umetutesa. Wananchi wote wa Kenya, wananchi wote wa Kenya, tufuate maagizo tunayopewa na Wizara ya Afya. Tunawe mikono, tukae mbali na tukae nyumbani. Wananchi wote wa Kenya, tuwajibike. Korona we, korona we, tumekukosea nini? Wazazi unawaua, vijana watoto unawaua, wakongwe unawaua bila huruma. Korona we, korona we, umetutesa. Tumechoka.